mnisikie vizuri sana leo. Kibe hana kitu yoyote anaweza akafikiria. Unaona kama vile mimi nimekaa nimewaza na timu yangu tumekuja na maisha poa. Kibe hawezi kuwaza peke yake. A lot has been going on. Yes. Lakini Dora amekuwa amenyamaza sana. Yes. Tangu Jumatano na hii. Yes. Tangu kutembea Ramadhani. Yes. Yes. Ramadhani ilikuwa aje? How was it for you? Funga. Yes. Yeah. Okay, kwa wale hawalikuwa wajui, kwa sababu unajua watu wamenishirikisha na mambo mengi, walisema labda mimi nashiriki kanisa Illuminati na shiriki hii na ile. Mimi siko hiyo. Dini yangu ambao watu wamenifuatilia sana, wanajua mimi nimekuwa Muislamu tangia kitambo. Na ni dini ambao nilichagua mimi binafsi bila kushawishiwa na mtu yote. Na kila mwezi mtukufu wa Ramadhani ni huwa anashiriki na Waislamu wenzangu na tunafunga mwezi mzima na tunapiga sala zetu ili kujua karibu na Maulana ama Mwenyezi Mungu. So Ramadhani yangu ilikuwa nzuri. Ilikuwa tunasema ilikuwa karimu. Ramadhani ilikuwa karimu na alhamdulillah niliweza kufunga siku zangu 26, nikapoteza siku zangu 4 kwa sababu ya sababu singeweza kuweza kufunga. So niko na deni ya siku 4. Kwa wale waliniona labda nilisema leo imekuwa ngumu saumu, imekuwa ngumu kwa sababu nilikuwa na meza tembe. Nilikuwa nimepata ka ugonjwa fulani hivi kakuendesha masidis tumboni. Nikakuwa niko na ka food poisoning, so hiyo ilifanya nikazembea hizo siku 4. Yes. Yeah. Yeah. Of course during your tour wakati kuna, yes, kulikuwa na stories nyingi. Yes. Yes. Kwanza na story yako na Dukla. Yes. Ilikuja ikawa kama ulikuwa na vurugu kidogo. Yes. Yes. Katoa ngoma kwa. Yes. Vurugu ilikuwa hivi. Unajua mimi na Dufla, mimi niko kwa management tofauti. Mimi niko under Fast Cash Records na Dufla yuko under Utembe. So huu mziki tulikuwa tumeufanya before tuanze before aanze kunivuruga, kwa sababu nilihisi anaanza kukanyaga pahali hafai kukanyaga. So ikawa mimi nimeongea na management yao na wakasema mimi niko huru kurelease muziki wangu, na ndio kwa maana niliachia ule mziki bila kumuhusisha yeye, kwa sababu tulikuwa tusha shoot video na sikuona kama namhitaji. So yeye kama kwa na maneno alete maneno yake tutasuluhisha, lakini kwa saa hii muziki uko huru, uko nje na mafanzo wanaenjoy, mafanzo wangu na Dufla, kwa sababu tofauti zangu na Dufla si za tofauti za kimuziki. Tofauti zangu na Dufla ni tofauti za kimaisha. Mimi sipendelei kabisa vile Dufla anachukulia maisha, because Dufla anacheza sana na maisha yake, na mimi nachukulia maisha yangu very serious, kwa sababu mimi kama KRG nabeba umbrella ya vijana wengi sana. Mimi siko hapa kuonesha vijana eti kuteseka ndio maisha wanafaa kuwa naye. Hatukuletwa hii dunia na Mungu tuteseke. Sasa Dufla ni mtu ambaye anapenda kusema eti kama unateseka wewe kubali tu uteseke, na mimi sikubali mtu ateseke. So vitu kama hizo ndio zinafanyanga mimi sitaki mambo yake. Yeah. Yes. Of course kama tatu. Mhm. Yes. Kibe. Yes. Alikuzungumzia na kukaja miongoni mwa fake influencers ambao wako hapa Kenya. Yes. Ambao wanaishi fake lifestyle na vitu pia wana promote fake. Unaweza kusema. Okay, unajua tukisema tu sasa tu deal na watu fake. Number 1 ya mtu fake, number 1 ya hiyo mambo yote ni yeye huyo mzee. Mtu fake kabisa, amejaribu kila kitu. Dunia imeshindikana kila kitu. Huyo hata akienda saizi China wawezi mchukua, kwa sababu yeye ni more than fake ya hiyo vitu yao. Umenielewa? Kwa sababu yeye alijaribu kila kitu. Alijaribu kuwa conman pastor ikashindikana, akajaribu kukuwa politician conman ikashindikana, akajaribu kuwa alijaribu kila kitu ikashindikana. Sasa amefika miaka zaidi ya 50, amekuja kuona wacha ni jaribu kitu mpya, akuwe content creator. Lakini kwa sababu hana content, yani mnisikie vizuri sana leo. Kibe hana kitu yoyote anaweza akafikiria. Unaona kama vile mimi nimekaa nimewaza na timu yangu tumekuja na maisha poa. Kibe hawezi kuwaza peke yake. Akakuja na kitu chochote, hata akatengeneza hata wembe. Unanielewa? Hawezi tengeneza hata kitu rahisi kama wembe. Kibe kazi yake ni kuangalia kijana ambaye ana influence kwa society. Anamuongelelea kwa sababu anajua Wakenya wanataka kusikia mabaya kuhusu mtu mwingine. Anaanza ni kama kuchokonoa mtu hivi ama kupoke mtu ambaye anajua ako na influence, so that wewe ukireact
umuongelelea anapata mileage. Unaona kama sasa saizi tunamuongelelea Kibe hapa kwa sababu amechokonoa chokonoa watu kama sisi ambao tunajituma kila siku, tunafikiria outside the box kila siku kuweza kutatua shida za maisha yetu. Kibe maisha yake ilimshinda akiwa kijana kama sisi. Aka sasa akakaa aanze kukua na kazi yake ni kukejeli watu ambao wako na familia kwa sababu Kibe hana watoto, hana bibi. Yeye mwenyewe ndio anasema watu wengi wana simp, watu ambao wako in a relationship, watu wanaume wana simp kwa wanawake wao. Kama kuna simp mkubwa dunia mzima ni Kibe, kwa sababu mbona anaishi kwa nyumba ya mwanamke? Umenielewa? Tena ule mwanamke na nimekuja kupata fununu ama habari za kuwa anaishi na mwanamke ambaye ni kiziwi. Asikiangi ile maneno. Asikiangi ile maneno Kibe anaongeanga ya kusema wanawake ni duni, kwa sababu ule mwanamke angekuwa anasikia ile maneno Kibe anaongeanga kuhusu wanawake, angemtimua mbio. So ule mwanamke anaishi na Kibe alipata tabu, na nasikia alipata hiyo tabu huko Amerika wakati walipata ile bomb blast ilifanyika huko 2000 ngapi ilikuwa? Ile ilifanyika huko ile Twin Towers, ile bomb ilipiga huko 2001 ndio. Ikaziba masikio ule mama, ndio kwa maana Kibe anakaa naye, kazi yake anamsukuma kwenye wheelchair ili apate pahali ya kukaa. So hiyo ndio sababu huyo mama hajawahi kusikia Kibe akisimp. Lakini Kibe is number one simp. Yes, he's a simper, sio? Yeah man, so hiyo ndio hiyo. Alafu kitu ingine, hule mtu hana content. Akiangalia, ukiangalia dunia hii, kila mtu ambaye ako hapa, mnafanya kazi kwa nini? Ili uweze kuishi maisha mzuri zaidi ya jana, si ndio? Kwa hivyo maisha ya watoto wako, kama mtu akona mtoto unataka watoto wako wakuwe na maisha mzuri zaidi ya vile wewe ulilelewa. Kwa hivyo wewe unajitosa kila siku kuamka kwenda kupiga kazi ili ukipata kipato chako uweze kufurahisha familia yako. So wewe ukipost watoto wako kwa sababu hao ndio watu ambao unawadhamini, haimaanishi wewe umekuwa less of a man. Kwa sababu, lakini kwa maisha ya Kibe, anaona mtu akiposa watoto wake kwa sababu na waenzi, you have becoming less of a man. Hebu niwaulize, nani anajua Cristiano Ronaldo? Si anaposti familia yake kila siku? Yeye ni less of a man. Si watu wote ambao wana familia lazima uweke familia yako mbele, kwa sababu at the end of the day, hata ukiwa na bilioni ngapi ama ukifanya mziki kiasi gani ama ukue famous kiasi gani, lazima utarudi, utapata usingizi, na hiyo usingizi uwezi ukailalia kwa mahali ya kazi. Lazima urudi nyumbani, na nyumbani ni familia ndo inaishi, na familia ndo generation yako. So everybody works to make sure their family lives a good life. So mtu kama yeye ambaye ni mtu mbwaki, ni yeye ndio akafukusiwa kwanza. Manake mimi najua vifukusiwi naishi kwa mtaro, na mnaishi pahali hakuna kulipa rent. Na Kibe anaishi pahali alipi rent, anaishi kwa nyumba ya mama ambaye ni kiziwi. Yes, sasa kama kuna mtu ana swali lingine alete. Mlisoti hiyo issue na kama mlisoti aje. Hawa si wajui sasa, unajua mimi najua kama sikutambui, siwezi kukuongelelea. So on to the next one. Hawa si waelewi. Next one. Yes. Future plans za kusign msanii kwenye fast car because it's 3 minutes. Okay, sasa unajua kwanza, unaona hasa hii kampuni ambayo iko hapa. Tunafanya sasa partnership nyingine sasa, kwa sababu hizi ni kampuni mbili. Ndio mimi niko ndani hizo kampuni zote, lakini tunafanya tena partnership nyingine, tunaileta mtaani, kwa sababu watu wa uptown ambao wanajimudu kimaisha hawahitaji msaada. Lakini ndani ya hii umbrella ya maisha poa, tutaifanya in conjunction with Fast Cash Music Group, kwenda kusearch talent mtaani, kwa sababu sitaki kumsign msanii ambaye ni rafiki yangu ama mtu ambaye namjua tayari. Tutafanya vitu kama talent search, tunawarekodia mziki na tunawapa platform, lakini hatutaki kuwasign per se under Fast Cash. Tunataka kuja kuwapatia mentorship na kuwaweka wawe tayari kuwa wasanii ili kuweza kujisimamia na kujimudu kwa maisha yao. Hivyo ndio tunataka kufanya. Hiyo mipango iko tayari. Okay. Yes. Are you looking at working with other influencers pengine kwenye maisha yako? Of course tutafanya kazi na influencers wengi, kwa sababu hii ndio tumeanza tu. So tutakaa kama team, vile siku zinaenda tutakuwa tuna identify watu ambao wanafikia vijana wenzetu na wako na maono mazuri, na ambao yani terms zetu ama preference zetu ziko
zinaambatana na ule mtu ambao tutamchoose. So tutawapa vijana wengi nafasi kukua influencers. Okay. One word to your fans tukimalizia. One word to my fans, always mimi nawaambia Buga yuko hapa kwa sababu ya kumotivate vijana na tuendelee kushikana kama vijana ili tusukume hili gurudumu mzito la maisha. Tuendelee kusonga mbele. Tukizidi na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuweka ili tuweze kujisaidia kwa maisha yetu. Ni hayo tu. Yes. Kumalizia swali la mwisho. Yes. Wiki chache zilipita conscience alikuwa Kenya. Yes. Na ulikuwa mtu wake wa karibu. Yes. Watu walikuwa wana expect utoe labda ngoma na yeye. Ngoma ipo. Okay, ngoma ipo. Kitu ambaye hatuna ni video. Na vile nilikuwa nimewaelezea lazima nipate muda ambao niko free. Ndio niweze kusafiri mpaka ambapo yeye atakuwa ili tuweze tukashute video. Tulikuwa tumepanga mipango lakini mipango bado ipo. Iko pending tu ni vile nimekuwa busy na holidays ilikuwa alafu nimekuwa busy na familia Ramadhan ndio hiyo siwezi nikaacha dini yangu kwa sababu mwisho wa siku lazima turudi kwa Mola. So siwezi wacha naona mwezi wa 4 umepita. So mipango bado ipo na muziki hauna mahali unaenda. Unajua muziki si kama unga itukikaa sana. Uta expire. Mziki hata tunaweza tukakutolea baada ya 5 years, 2 years, 1 month. Whatever time tutapata tunaona ndio muda ndio huu, tutawatolea mziki. Na mziki sio yeye peke yake atafanya. Mziki itafanya na wasanii wengi. Nimesha record mziki nyingi na wasanii kutoka sehemu mbalimbali za dunia na mtaendelea kupata mziki kutoka kwa KRG The Don. Asante okay, sana. Kuna value question. Yes. There is a time pale kwa album launch ya Arrowboy. Yes. Kuna mwanadada mkuja naye pale na story ikatembea sana. Yes. Wako, yes, yes. Shakila akaonekana na kama hiyo similar kabisa. Yes, ha. Ilikuwa ni Shakila ama ilikuwa ni nani? Ah, ule mwanadada hakuwa Shakila. Ule alikuwa anaitwa Fifi, ule msanii ni msanii kutoka Namibia. Anaitwa Fifi alikuwa amekuja huku kutembea na ikawa ni rafiki yangu na akaniambia tuende naye kwenye tamasha. Na vile mnavyonijua mimi ni mtu ambaye tukiwa karibu na mimi siwezi kukuacha ukakuwa na upweke. So mimi nilimpa company ama alikuwa a friend of mine accompanying me to my event. So haikuwa Shakila lakini Shakila pia ni rafiki yangu na ukiona mimi na Shakila mtuulize maswali, msijijazie maswali zetu tafadhali mimi nawaomba. Yes. Mm. Shukran sana.